يتيم قلبه شمل البرايا. Ufiwa baba na mama ni jambo kubwa sana. Wengine mwagiwa maji sehemu ya kulala, wasilali kwa sababu ya kufiwa baba na mama. Hawana baba, hawana mama, wanapata shida katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu. Na laiti mama zao au mama zao wangekuepo, wasingepata shida katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Wanapata shida kwa sababu hawana baba wala mama, hawana wa kutizama. Sasa wako barabarani wanaombaomba, hawajue msaada wataupata kwa nani. Ewe Mwenyezi Mungu, waangalie hawa viumbe wako, wamedhulumiwa, mali na mirathi zao waliachiwa na baba zao. Uyatima ni jambo la ajabu sana. Jamani, mimi nateswa na mama yangu wa kambo. Mama wa kambo si mama, jamani ananitesa. Makofi ananipiga, njaa ananishindisha. Na njaa ananilaza, maji ananimwagia. Natanga tanga na njia huku nikiombaomba. Waislamu, kufiwa baba na mama mateso mengi dunia. Mtume alimkuta yule mtoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji ambaye unaangalia makala zinazoandaliwa na Alfata Islamic Production Dawa. Karibu tena katika makala nyingine. Nikualikae mimi ni Rashid Sal Mohamed. Na ndani ya makala hii tunakwenda kumurika maisha ya watoto yatima ambao wanaishi nje kidogo na mji wa Unguja, katika maeneo ya Tomondo. Karibu sana mtazamaji, na tuwe mwanzo hadi mwisho. Na tunakwenda kuwaona hawa ni watoto yatima ambao wapo katika hali mbaya. Mtazamaji, Saida ni moja ya mtoto yatima ambayo yuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata malezi. Wakati ameniona ameonyesha shauku na kuwa na hamu ya kuweza kuwa nami karibu, bila shaka ana madukuduku ambayo anataka kuyasema jamii iweze kusikia. Sisi maskini sana, maana siku nyingine hatuli, siku nyingine tunalala chini. Sema kwa tunaomba mtusaidie. Naambia kwamba tunaomba msaada wao waje kutusaidia sisi tunaoishi huku kituo cha kutetea kulelea watoto yatima. Tunaomba mtusaidie vyakula, mtusaidie vitu vazi. Sisi ni yatima, tunaomba watu mbalimbali waje watusaidie. Tunahitaji vyakula, tunahitaji kwenda shule. Baada ya kuyapata hayo, tunaweza kuwa tayari kuweza kufanya biashara na Allah kwa ajili ya kuweza kuwalea watoto yatima. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya Tomondo, mimi ni Rashid Salim Muhammad wa Alfata Islamic Production Dawa iliyopo Zanzibar.